ya baba sahihi. Kakamega. Mambo. Mukongangari. Mukongangari kinoma. Munataka tuseme ukweli. Ukweli mtupu. Nataka kuanza pale Madha Karua amewacha. Madha Karua amesema kama sifa ni yako tu. Na mimi nataka niwaulize swali. Kila mtu wa Swahili wanasema mgala muue na haki mpatie. Mimi nataka niseme sifa za Raila na sifa za William Ruto. Lakini nataka niwaulize kwanza, umewahi kusikia Raila Odinga katika sifa ya mauaji? Umewahi kusikia Raila Odinga katika sifa ya waizi wa mahindi? Umewahi kusikia Raila Odinga katika uizi wa fertilizer? Umewahi kusikia Raila Odinga katika uizi wa mashamba? Umewahi kusikia Raila Odinga katika uizi na ufisadi? Nataka niseme ile ukweli. Mgala muue na haki yake mpatie. William Ruto, Rigathi Gachagua, sifa ya uizi kwao iko. Sifa ya mauaji iko. Sifa ya kuiba mahindi iko. Sifa ya kuiba fertilizer iko. Sifa ya kuiba mashamba iko. Sifa ya kuiba pesa za umma iko. Sasa mutafuta hawa watu kweli? Mutafuta hawa? Na lengine la muhimu, hapa kulikuwa kuna rali kubwa ya William Ruto. Akasema Raila Odinga ameonea wabaluya. Raila Odinga hawapatii the Luya Nation msaada wote. Nataka niwakumbushe. Niwakumbushe. Nataka niwakumbushe. The only time and the only time ambaye the Luya Nation ilikuwa katikati ya serikali ni wakati Raila Odinga alikuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya. Tukubaliane katika serikali ya Raila Odinga kulikuwa na Musalia Mudavadi, deputy prime minister, waziri Fred Gumo, hiyo serikali. Paul Otuoma, hiyo serikali. Ken Marende, hiyo serikali. Ababu Namwamba, hiyo serikali. Tupatana? Tupatana paka hapo? Nimemtaja Fred Gumo, alikuwa kwa hiyo serikali. Kangati, hiyo serikali, na wengine wengi. Nataka niwaulize wana Kakamega. Nataka niwaulize. Nitajieni mtu mmoja, hata si mmoja, mtu nusu tu, ambaye anatoka huku na yuko serikali kwa sababu William Ruto amempatia nafasi. Yuko? Yuko. Sasa nani amedhulumu Waluya hapa? Ni nani amedhulumu Waluya? Ni nani amedhulumu Waluya? Mimi nataka niwaambie vijana, mumemsikia baba hapa anasema yeye atatoa cheti kinaitwa recognition of prior learning. Mesikia hiyo? Cheti cha jitihada. Sasa wacha mimi niwaibie siri. Kwa sababu baba linambia ninue suti na viatu ya kiwi, maana mimi nitakuwa waziri, nimeanza kupata siri za serikali. Hivyo cheti, nataka niwaambie vijana, hicho cheti sababu yake kubwa ni kwamba katika serikali iliyoko sasa hakuna kijana ambaye hakuenda shule anaweza pata kandarasi katika serikali. Na baba amesema, baba amesema atapatia watu vyeti vya shahada. Na ukipokea cheti cha shahada namna hii, kazi yoyote ya kandarasi, tenda yoyote ya serikali, vijana wa Kenya wanaweza fanya kazi hiyo bila shida yoyote. Tumeelewana? Yani kijana wewe unaweza kuja hapa stadium na umwambie governor wa Paranya, hii kazi ya kuweka umeme ni tenda yetu na mnapewa. Iko shida hapo? Iko shida? Iko shida? Kwa hivyo mimi nataka nimalizie nikisema, safari hii tumeamua 100 kwa 100, 100 kwa 100, rais wa tano wa jamhuri ya Kenya atakuwa Raila Amu.
Sasa watu wa Kakamega, unajua hata kama mimi ni waziri wa ardhi bado nipaka nimbembeleze Oparanya kwa sababu udoi iko kwake. Yeye ndio minister ya finance, si namna hiyo? Nikitaka kununua mashamba ya watu, kuna mengi tutanunua, lakini mengi wale wananchi wameibiwa, hazitarudi siku ya pili tu hizo. Lakini paka nibembeleze Oparanya polepole, sivyo? Ndio nikamwambia tunulie wananchi shamba, nipatie nini? Do. Kwa hivyo nataka nikumkaribisha ndugu yangu Wycliffe Ambetsa.